Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Usisahau kusubscribe kwa simulizi na makala za kuelimisha. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine, inaitwa Msaliti wa Mapenzi sehemu ya 3. Chaneli yetu ya YouTube inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia wetu wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Lakini kwa upande wa TikTok tunaitwa Baba Sam the King channel. Baba Sam the King channel. Upande wako wa kulia kuna kitufe ambacho kina alama ya jumlisha. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa umetufollow. Kwa upande wa YouTube tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Kwa upande wa TikTok follow, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa ni kukaribishe sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii inayoitwa Msaliti wa Mapenzi. Tuendelee kuidadavua tuweze kuona ni kitu gani ambacho kiliendelea. Baada ya kuamka, kijana huyu wa kuitwa Muhina alianza kujisikia katika akili yake kama imeanza kumfikiria sana Semi. Hapo ndipo ambapo alianza kuwaza, akijisemea kimoyomoyo. Alianza kusema kama hivi: ninaona nimeamka, lakini licha ya kuamka, mawazo ya kumwaza binti huyu Semi yananijia mara kwa mara. Sasa sijajua, je, ni kweli atakuwa amenikubali au mambo yatakuwa magumu? Lakini mimi nachokiwaza ni bora angenikubali ili na mimi niheshimike. Tangu wazazi wangu wafariki mwaka mmoja uliopita, nimekaa mpweke sana. Lakini anyway, nisiwaze sana. Mimi naamini Mungu yu pamoja nami. Baada ya kujiwazia kimoyomoyo namna hiyo, huku upande wa pili Mhando alienda moja kwa moja mpaka kwenye kile kibanda cha mazao cha binti huyu wa kuitwa Semi, na hatimaye akawa ameushusha mzigo na moja kwa moja akaanza kuja kwa rafiki yake Muhina. Alirudi akafika moja kwa moja kwa Muhina na akakuta Muhina amekaa tu, amejiinamia pale pale kwenye ile fomu akiwa ametulia. Hapo ndipo ambapo alishtuka baada ya kuwa ameguswa na mkono begani.
Baada ya kushtuka na kutazama vizuri, akakuta ni rafiki yake Mhando ndiye ambaye amemgusa. Hapo ndipo ambapo Mhando alianza kuzungumza, na mazungumzo yao yalikuwa kama hivi: rafiki yangu, ninakuona kama vile una mawazo mengi sana. Ni kwa sababu gani? Yani nikwambie rafiki yangu Mhando, huwezi amini, nimejikuta ninaanza kumwaza sana Semi. Sijajua ni kwa sababu gani. Hivi kwa mfano ndo asinikubali sasa, hivi nini ambacho kitakachojiri? Acha kuzungumza mambo kama hayo, kwamba asikukubali. Hayo ni mawazo butu. Hebu jaribu kabisa kuyaondoa. Hebu jiamini kama mwanaume kwamba umepata mke. Hapana Mhando, lazima unapofanya kitu, tunaambiwa hivi, fikiri kabla ya kutenda. Kwa hiyo naweza nikajiachia moja kwa moja nikijua nimepata mwanamke, kumbe akaja kakataa. Kumbuka, majibu haya ninayoyasubiri ni majibu ambayo kuna majibu mawili ambayo nitakayoyapewa. Kuna kuambiwa hapana, sijakukubali, lakini pia kuna kukubaliwa, ndiyo nimekubali. Kwa hiyo hata unapokuwa unatafuta riziki, ujue kabisa kwamba kuna kukosa, lakini pia kuna kupata. Na ndiyo maana hata kama wewe ni mwalimu wa timu za mpira, ni lazima uwe na majibu haya matatu. Ukubali kwamba timu yako kuna wakati itashinda, lakini ukubali kwamba kuna wakati itasare, manake watatoka sare, au kuna wakati timu yako itafungwa. Kwa hiyo ni lazima uende uwanjani ukiwa na majibu yote matatu, kwamba chochote kile kitakachotokea, basi wewe uko tayari kukipokea. Lakini kwenye mapenzi siku zote ni majibu mawili tu. Unapokuwa umemchumbia msichana, tegemea haya majibu, ndiyo au hapana. Kwa hiyo siwezi nikajiwekea ndiyo wakati sijajua mambo yatakuwaje. Ni kweli unachokizungumza rafiki yangu Muhina, lakini siku zote unaambiwa kila ambaye anamuomba Mungu huwa anamuomba Mungu akiwa na lengo moja tu, kwamba atafanikiwa. Hawezi kumuomba Mungu akiwa na majibu mawili, kwamba hapa nitakosa au hapa nitapata. Anakuwa anamuomba Mungu akiwa na lengo moja tu, kwamba atapata. Sasa ukianza kujikatia tamaa, manake ile imani ya uombaji inatoweka. Kwa hiyo na shetani anaweza kusikia, hatimaye akafifiza kabisa maombi yako, na kweli ukakosa. Lakini kama umewekeza kwa Mungu, umejiweka kwamba nitapata, basi rafiki yangu utapata tu. Usemi ni wa kwako tu. Acha kuwaza sana. Ni kweli nimekusikia rafiki yangu, lakini naomba sana rafiki yangu, na wewe unisaidie kuomba. Mimi peke yangu najua shetani yuko nyuma yangu, sitaweza mimi peke yangu. Tusaidiane hiki kitu ili mambo yaweze kwenda sawa.
Sawa sawa rafiki yangu, mimi nimekusikia, na kwa vile nimekusikia hakuna tatizo. Kwa hiyo nakuomba tuliza moyo, haya mambo yote tutajua namna ya kuyafanya. Nadhani utakuwa umenielewa. Nimekuelewa kabisa rafiki yangu, hapo hakuna tatizo. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, wote wakiwa wamekaa wawili, baada ya kumuona kwamba Muhina amejiinamia sana akiwa anamuwaza sana Semi, kwa hiyo Mhando aliamua kuja na kuanza kumpa ushauri ili aweze kukaa vizuri kimawazo, asianze kujiinamia na kujiona kama yeye ni mkosaji. Hapo ndipo ambapo baada ya kukaa kwa muda mfupi alianza kusikia simu yake ikiita, yani Mhando simu yake inaita. Kumbe wakati alipotoka kule walipeana namba na Semi, na alimwambia kwamba aenda akamkabidhi namba hizo huyu kijana wa kuitwa Muhina. Lakini kutokana na kwamba amekuta amejiinamia, ikabidi kwanza ajaribu kwanza kumsikiliza na ajaribu kumfariji katika yale mawazo ambayo anayoyawaza ili mambo yaweze kwenda sawa. Sasa baada ya simu yake kuanza kuita, hapo hapo aliitoa mfukoni na akapokea, na mazungumzo yalikuwa kama hivi: ndiyo shemeji, nimeshafika hapa nyumbani na nimekuta rafiki yangu amejiinamia kweli. Sasa sijui unaniambiaje. Sasa sikiliza, naomba umwambie hivi, aache kujiinamia. Mimi nimekubali, niko tayari kuolewa na yeye. Kwa hiyo mwambie awe na amani. Mimi namsikiliza yeye. Sasa ni lini atakapokuja kwetu ili aweze kunilipia mahali tuweze kuoana, niwe mke wake halali. Sijui umenipata hapo shemeji? Nimekupata vizuri kabisa. Hili ni jambo la busara ambalo kwa muda mrefu nilikuwa nikiliwaza. Kwa kweli kwa hali kama hii umetuheshimisha, na tutazidi kuishi pamoja na wewe. Na nikiona rafiki yangu amebadilika, mimi nitakuomba unitafute shemeji. Yaani nitamnyoosha na nitamweka sawa. Umenielewa? Nimekuelewa shemeji yangu. Mimi naamini kama kweli atakuwa ananipenda, haya yote hayatatokea, kwa sababu alikuwa ananichumbia yeye mwenyewe. Nadhani mambo yako vizuri. Sidhani kama kweli atakuwa mtesaji. Yaani ninakuomba usitoke hapo bila kumpatia namba zangu, sawa? Sawa sawa, nimekuelewa. Siwezi nikatoka hapa bila kumpatia namba zako. Ninashukuru sana kwa maombi yetu kutukubalia. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimefurahi sana. Nimefurahi sana shemeji. Nikutakia wakati mwema. Nitamwachia namba. Haya, asante. Mwambie nampenda. Baada ya kusikia upande wa pili wa simu maneno yote hayo Muhina,
alisimama na kuanza kurukaruka. Hapo ndipo ambapo rafiki yake na yeye alisimama na kuanza kurukaruka. Hapo ndipo ambapo aliposhangaa. Alianza kuwaza kimoyomoyo huku akijisemea, kumbe wakati wanaondoka rafiki yangu alikuwa ameenda kuchukua namba. Mungu, siamini kama kweli nimekubaliwa. Siamini kama kweli nimekubaliwa. Yaani nitafanya kila namna mpaka ikiwezekana wiki hii siishi nimeshamweka ndani. Mimi ndiye Muhina, siwezi nikakubali. Huenda wengine wanaweza wakamchukua. Kwa hiyo lazima nifanye haraka ili niweze kumpata, na ndivyo ambavyo nimeamua iwe hivyo. Nakushukuru sana Mungu. Ninakushukuru sana Mungu. Ninakushukuru sana Mungu. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 3 ya simulizi yetu Msaliti wa Mapenzi imeishia hapa. Chaneli yetu ya YouTube inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wetu wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Lakini kwa upande wa TikTok, akaunti yetu inaitwa Baba Sam the King channel. Baba Sam the King channel. Upande wa juu kulia kuna kitufe ambacho kina alama ya jumlisha, ambapo ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa umetufollow na kuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King channel. Kwa upande wa TikTok, tunachokuomba follow, like, share, comment pia tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Je, unahisi ni kweli Semi atakuwa amemkubalia kabisa hatani? Sio kwamba amepiga simu ya utani kwa Muhando. Ni kweli hili jambo atalitimiza? Na je, kama kweli atalitimiza, unahisi Muhina alivyokuwa kiwaza kwenye mawazo yake ni kwamba wiki haitaisha, ni kweli atamuoa Semi? Yote majibu huenda tukayapata sehemu inayofuata, na kusihi endelea kuifuatilia, usikae mbali na akaunti zako, akaunti ya TikTok Baba Sam the King channel, pamoja na upande wetu wa YouTube channel Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka sehemu ijayo. Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Usisahau kusubscribe kwa simulizi na makala za kuelimisha.